Kamati ya watu 14 Raila Odinga afichua anavyotaka mazungumzo kuendeshwa katika chakata mama mazungumzo yaliyotishwa na Rais William Samoei Ruto kwa njia ya bipartisan way. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Media na kumbuka kusubscribe. Kiongozi wa Azimio Limoja Raila Odinga amefichua namna anavyotaka mazungumzo kati ya mrengo wake na serikali kuendeshwa. Raila amesema kikosi cha watu 14 kinafaa kuundwa wakiwa ni 7 kuwakilisha serikali na 7 kuwakilisha Azimio. Kiongozi huyo anasema mazungumzo ni lazima yawe kama yalivyoongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan mnamo mwaka 2008, tofauti na alivyotangaza Rais William Samoei Ruto Jumapili kwa mazungumzo ya serikali na upinzani yatafanyika bungeni. Raila amesema yanafaa kufanywa nje ya bunge. Kuwe na kamati ya watu 14, 7 kutoka kila upande na wajumuishe wabunge na wengine nje ya bunge, alisema Raila Odinga wakati wa kikao na wanahabari Jumanne Aprili 4. Msimamo wa Raila ni kinyume na alivyotangaza Rais William Samoei Ruto Jumapili, ambaye alizungumzia bipartisan approach kupitia kwa bunge. Alisema matakwa ya Azimio yanaweza kuangaziwa kupitia kwa bunge la kitaifa ili kuteuliwa kwa makamishna wa tume huru ya mipaka na uchaguzi hapa nchini IBC ufanyike baada ya pande zote mbili kuafikiana. Dalili kwamba kutotokea mpasuko katika suala hili nzima zimeanza kujiri, kwani Kenya Kwanza wanasema mkondo ambao Raila anafuata ni wa kutafuta nusu mkate. Nusu mkate ulikuwa ni msemo wa mgao wa serikali wakati wa hayati the former president Mwai Kibaki, ambapo Raila Odinga alipata mgao huu wa nusu mkate baada ya mazungumzo ya mwaka 2008 yaliyoongozwa na aliyekuwa katibu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, kutokana na ghasia ambazo zilizuka humu nchini kati ya mrengo ule wa Azimio la Umoja Masmani, mrengo wa ODM, na serikali ambayo ilikuwa inatawala ya Mwai Kibaki. Na rejea na taarifa zingine, usikane mbali. Hii ni Iran Media.